Vijana 120 kutoka kaunti ya Mombasa wamepata msaada wa mafunzo ya filamu ili kujikimu. Katibu mratibu katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano, Nadia Mohamed, amesema kuwa vijana hao watakuwa mabalozi wa amani ili kukabiliana na swala la makundi ya uhalifu kando na kujipatia ajira. Ni katibu mratibu katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano, Nadia Mohamed, akinengwa viuno kwa kusakata densi wakati wa kufuzu kwa vijana 120 kaunti ya Mombasa. Vijana hawa sasa wamefuzu katika suala la kuandaa filamu na tayari umeanza kujipatia mtaji kupitia sekta hiyo. Na from here pia tunawatrain vipi wataweza sasa kuadapt to digital world, because munajua, because of COVID, vijana wengi wamepoteza kazi zao, na sasa tuanza kuwafundisha, wahamasishe mambo ya online earning na online representation. We want to walk the journey with these 118 graduates today, because the initial phase of capacity building has been done, but now for them to be able to achieve more and put their training into practice, there's need for further mentorship. Vijana hawa sasa wanatakiwa kuwa mabalozi au kielelezo chema katika mitaa mbalimbali ya kaunti ya Mombasa, mchango wao ukikadiriwa kuongeza pato la kaunti pamoja na kukabiliana na tatizo sugu la usalama. Creating jobs for our young people and also creating wealth for all to achieve. We are targeting to set up hubs in all 47 counties. Mombasa is lined up, and I can be able to assure His Excellency the Deputy Governor that we'll be able to equip a facility here in Mombasa, because we would like many stories told. And the film hubs are there to actually facilitate filmmakers. And we are in talks with the film producers here in Mombasa and other places. One, to give the graduates internship opportunities and also mentor them towards now to go into full practice. Sekta hii ya filamu inakadiriwa kuwa na uwezo wa kuzalisha mabilioni ya fedha, ila mikakati zaidi inatakiwa kuwekwa ili kuhakikisha kuwa vijana wengi wamejitosa katika sekta hii. Francis Mtulaki, Ringa Citizen, Mombasa.